Shalom, shalom, shalom. Yesu ni Bwana. Semina, semina, semina. Semina biashara na kazi. Kingdom Business, Mathayo 6, mstari 33. Kingdom Jobs, Mathayo 9, mstari 36, 37. Mfumo mpya wa biashara. The future business to learn is Kingdom Business. The future business to learn is Kingdom Business. Inakukaribisha. Yesu mwana Daudi. Yesu mwana Daudi. Yesu mwana Daudi. Okay, tuanze somo letu. Leo tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2020. Somo letu la leo linasema nini? Demira. Demira kio. Kio. Nataka tujiangalie kwenye kio siku ya leo. Kijiangalia kwenye kio, unaona nini? Kijiangalia kwenye kio, unaona nini? Unachokiona ndivyo jinsi ulivyo. Na eneo la demira, kio, tunaangalia eneo gani? Tunaangalia kio cha kusifu na kushukuru. Tunaangalia eneo la demira, kio cha kusifu na kushukuru. The mirror of praise and thanksgiving. Kio cha kushukuru na kusifu. Hili ni eneo muhimu sana. Ni eneo muhimu sana kwenye biashara na kwenye maisha kwa ujumla. Tutaangalia kwenye maandiko, tutaangalia kwenye kitabu cha Zaburi 119 mstari 164, tutaangalia kwenye kitabu cha Zaburi 22 mstari 3, tutaangalia kwenye Matendo ya Mitume 16, 25 na 26. Tutaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo 18, sura 12. Tutaangalia kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 12. Tutaangalia kwenye Luka 23 mstari wa 39 mpaka 43. Tutaangalia kwenye Zaburi 139 mstari wa 14. Tutaangalia kwenye Zaburi 146 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tutaangalia kwenye kitabu cha Zaburi 136 mstari wa kwanza mpaka wa 26. Tutaangalia kwenye Mwanzo 21 mstari wa 15 na 16. Hili ni eneo la kusifu. Tutaangalia kwenye Zaburi 100 mstari wa 4. Hilo ndio andiko letu la msingi. Pia tutaangalia kwenye Zaburi 111 mstari wa 10.
Nataka uone faida za kusifu. Tutaangalia kwenye Petro, Peter. Kitabu cha Petro wa kwanza, sura ya 3 mstari wa 6. Tukupatia na maandiko mengine mbele ya safari. The mirror, kio. Swali ni kwamba ukijiona kwenye kio unaona nini, na ni eneo gani ukijiangalia unajiona? Ni eneo gani kwenye maisha ukijiangalia unajiona? Na ni eneo gani kwenye biashara ukijiangalia unajiona? Ukijiangalia kwenye biashara utalii unajiona? Ukijiangalia kwenye biashara ya kilimo unajiona? Ukijiangalia kwenye udokta unajiona? Ukijiangalia kwenye ualimu unajiona? Ukijiangalia kwenye injili unajiona kwamba uko kwenye injili, una uwezo wa kuhubiri? Ni eneo gani ambalo ukijiangalia unajiona? Ukijiangalia kwenye biashara ya madini unajiona? Ukijiangalia kwenye muda unajiona kwamba unaheshimu muda, unatumia muda wako vizuri? Ukijiangalia kwenye ndoa unajiona kwamba ndoa yako ni nzuri? Ukijiangalia kwenye malezi ya watoto unajiona kwamba watoto wako wanafanya vizuri? Dhamira. Ukijiangalia kwenye kusifu na kwenye kushukuru, kwamba ulimi wako unatamka maneno ya kusifu. Mtu akikwambia mambo mabaya ya mtu, wewe unatamka yale mazuri, au support yale mabaya na support mazuri. Ukijiangalia kwenye kushukuru, wewe ni mtu wa shukrani, upo kwenye shukrani, wewe unamshukuru Mungu kila siku, wewe unamsifu Mungu kila siku, wewe una ni eneo gani? Kwa sababu the mirror, kio, ni eneo ambalo unajiona. Ukijiangalia kwenye maji unajiona. Ukiangalia hata mnyama anajiangalia kwenye maji, anaona sura yake kwenye maji. Swali ni kwamba ni eneo gani ambalo unajiona? Ni eneo gani ambalo unajiona? Lile eneo unalojiona ndio maono yako, ndio ndoto yako, ndio kusudi lako ambalo Mungu amekuitia hapa duniani. Ukijiangalia kwenye kazi za kijamii unajiona. Je, wewe ni kioo cha jamii? Wewe ni kioo cha jamii? Wewe ni kioo cha biashara? Wewe ni kioo cha injili? Wewe ni kioo gani? Ni kioo cha kilimo? Ni kioo cha udokta? Kioo cha ualimu? Ni kioo cha jamii? Ni eneo gani ambalo unalojiona? Kwa hiyo tunajaribu kuangalia ni eneo gani ambalo unajiona. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Methali sura ya 27 mstari wa 19, neno la Mungu linasema kama uso ufananavyo na uso katika maji, kadhalika moyo wa mtu na wa mwenzake. Kama uso ufananavyo na uso katika maji, kwamba uso ukiangalia kwenye maji unaona uso wako. Ni eneo gani unalojiona? Biblia ya Kiingereza kwenye andiko ile ile, kwenye Biblia contemporary English version, neno la Mungu linasema you see your face in a mirror, utaona uso wako kwenye kioo, and your thought in the mind of others, na utaona mawazo yako kwenye akili za watu wengine. Je, kwa sababu akili za watu wengine ni kio chako, je, unaona mawazo yako kwenye akili za watu wengine? Leo hii Coca-Cola anaona mawazo yake kwenye akili za watu. Watu wanatumia bidhaa yake, watu wanakunywa soda, wanakunywa Coca-Cola. Leo Vodacom anaona mawazo yake kwenye akili za watu, anaona milioni watu wa Tanzania, zaidi ya milioni 2 wanatumia mtandao wake. Utakapoanza kuona mawazo yako ndani ya watu wengine,
ndio siku umeanza maisha, ndio siku umeanza biashara, ndio siku umeanza kuishi. Lakini kama hujaona mawazo yako kwenye akili za watu wengine, hujaanza kuishi bado, una exist, you are not living, you are existing, you are not living. Una upo upo tu, hauishi, kwa sababu hatujaona mawazo yako sokoni, hatujaona mawazo yako barabarani, hatujaona mawazo yako kwenye maduka, hatujaona mawazo yako kwenye nyumba za watu, hatujaona mawazo yako maeneo mbalimbali. Utaona leo ukitembea barabarani, utaona mawazo ya Wachina, wa machinga wametandika chini barabarani, mawazo ya Wachina. Ukitembea barabarani, utaona mawazo ya Toyota, utaona magari yake yanatembea, utaona mawazo ya Wajapani, ya Waingereza. Bidhaa zao ziko Tanzania, ziko dunia nzima. Sasa ni kwamba the mirror, kioo, ni kile kitu ambacho unajiona kwamba unaweza kufanya, kile kitu ambacho unaona unaweza kufanya, hicho ndio kioo chako. Kioo ni ile biashara ambayo unaweza kuifanya, unaona kabisa biashara hii inaweza kuifanya, utaonekana kwenye ile biashara. Ile kazi ambayo unaweza kufanya, utaonekana kwenye ile kazi. Hicho ndio kioo chako. Kioo ni kazi, kioo ni biashara, kioo ni neno la Mungu. Kiangalia neno la Mungu, wanafunzi wa Yesu, Yesu alikuwa ndio kioo chao, alikuwa anajiona ndani ya Yesu, na Yesu alijiona ndani ya wanafunzi wake. Unapojiangalia kwenye kioo kila siku asubuhi, kioo kinakusifia. Kile unapojiangalia kwenye kioo, kioo kinakusifia. Kwa nini? Utajuaje kioo kinakusifia? Kinaonesha mtu anayefanana na wewe hivyo hivyo, kinakusifia, kinakwambia wewe ni mtu mzuri, umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, wewe ni mtu ambaye Mungu amekuumba. Kioo kinakusifia. Tuangalie Zaburi ya 139 mstari wa 14. Kila unapojiangalia kwenye kioo asubuhi, kioo kinakusifia. Wewe inatakiwa useme thank you Jesus, thank you Lord, thank you Holy Spirit. Wewe unatakiwa umshukuru Mungu, sababu kioo kinapokusifia wewe inabidi umshukuru Mungu. Zaburi ya 139 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Kila unapojiangalia kwenye kioo asubuhi, mchana, jioni, kioo kinakusifia, kwa sababu kioo kinakuonyesha exactly jinsi ulivyo. Kioo hakisemi uongo. Sasa inabidi wewe useme asante Mungu, kwa maana nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Unasoma Zaburi ya 139 mstari wa 14 kila siku, unaandika kwenye kioo chako, andika ilo andiko kwenye kioo chako, unaandika ilo andiko kwenye kioo, aidha unaandika kwenye kwa mkono, alafu unabandika pembeni ya kioo chako. Andiko linasema, nakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Nafsi yangu mimi bila mushi inajua sana kwamba matendo ya Mungu ni ya ajabu, kwamba lazima nimshukuru Mungu, kwa sababu sifanani na mtu yote. Fingerprint zangu, alama za vidole, hazifanani na mtu yote. Mapigo yangu ya moyo hayafanani na mtu yote. Macho yangu hayafanani na mtu yote. Kila kitu, ukiangalia pundamilia, ukiwaangalia hivi, ni kama wanafanana, lakini hawafanani ile mistari. Kila pundamilia mistari yake ni tofauti. Mungu hana photocopy machine. Mungu ana duplicate machine ya kutoa copy. Mungu ana kila kitu tunachokiona ni original. That is the mirror, the power of image. Hiyo ni nguvu ya taswira, nguvu ya taswira, the power of image. Sasa lazima utakapojiona kwenye eneo fulani ndio umeanza kuishi. Ukijiona kwenye biashara, mimi nilijiona kwenye biashara tangia nikiwa mdogo, na ndio sababu niko kwenye biashara mpaka leo.
kwamba ukishajiona kwenye biashara ni vitu viwili tu natakiwa ujifunze hapa duniani. Hata andiko la Mathayo 6:33 linasema ni vitu viwili, jifunze neno la Mungu na biashara, full stop. Biblia na biashara. Yesu alikuwa anafundisha neno la Mungu na biashara. Hamna kitu kingine Yesu alikuwa anafundisha, vitu viwili, neno la Mungu na biashara. Biblia ndio katiba yako. Jifunze na biashara. Biashara ni uumbaji wa Mungu. Neno la Mungu ni biashara. Neno la Mungu ni Biblia. Neno la Mungu ni Bible. The word of God is the Bible. The word of God is the Bible. Is the Bible. Ni Biblia. Ni Biblia. The business. Business. Biashara nini? Is ni uumbaji wa Mungu. The business is the creation of God. Biashara ni uumbaji wa Mungu. Ndio sababu utachukua machungwa, utakamua, utaweka kwenye maboksi, utauza. Hiyo ni biashara. Utachukua miti, utatengeneza furniture, viti, vitanda, meza, utauza. Hiyo ni biashara. Utachukua madini, uumbaji wa Mungu, utachonga. Utachukua dhahabu, utatengeneza, utauza. Mungu alimwambia Daudi, Mungu alimwambia, tusome Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa tano. Mungu alimwambia nini Musa? Angalia kitu ambacho Mungu amemjaza Musa. Neno la Mungu linasema nini? Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa tano. Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli, mwana wa Huri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda. Nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi za kila aina. Ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu, fundi wa fedha na wa shaba. Huo ni uumbaji wa Mungu. Fundi wa dhahabu, fundi wa fedha na fundi wa dhahabu, huo ni uumbaji wa Mungu. Auze, atengeneze pesa, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yoyote. Hiyo ni biashara, uumbaji wa Mungu. Dhahabu, fedha, shaba, huo ni uumbaji wa Mungu. Atengeneze vile vitu, afanye biashara, aweze kusongesha injili ya Mungu mbele, aweze kuvusha wana wa Israeli kuwapeleka nchi ya ahadi. Mungu anamjaza hekima. Hekima ni neno la Mungu, maarifa ni neno la Mungu. Nisikilize kwa makini, ni vitu viwili hapa. Neno la Mungu linasema nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi wa mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi ya ustadi, kuwa fundi wa dhahabu, fundi wa fedha, fundi wa shaba, na kukata vito vya kutiwa mahali. Vito ni madini. Vito ni madini, dhahabu, madini, tanzanite, diamond, vitu vya thamani. Huo ni uumbaji wa Mungu. Kwamba jifunze neno la Mungu, jifunze na biashara. Ukiwa unajifunza neno la Mungu peke yake bila biashara, utakufa maskini kama Lazaro. Mbinguni utakwenda, lakini utakufa maskini. Abraham alijifunza neno la Mungu, akajifunza na biashara. Ayubu alijifunza neno la Mungu, akajifunza na biashara. Suleiman alijifunza neno la Mungu, akajifunza na biashara. Haiwezekani ufundishe biashara alafu unasema wewe ni Mkristo. Neno la Mungu ni mkono wa, ni mguu wa kulia, ni mkono wa kulia. Biashara ni mkono wa kushoto. Biashara ni mkono wa kushoto. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Methali. Methali sura ya 3 mstari wa 13. Methali 13:16, sorry. Methali sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema nini? Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, mkono wa kulia. Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Utajiri na heshima katika mkono wa kushoto. Lazima ujue kabisa, mkono wa kulia ni neno la Mungu, mkono wa kushoto ni biashara. Utajiri na heshima katika mkono wa kushoto. Lazima ufundishwe biashara, neno la Mungu na biashara.
Yesu anasema nini kwenye kitabu cha Luka 19 mstari wa 13? Luka 19:13, akaita watu kumi katika watumwa wake, akawapa mafungu kumi ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Yesu anafundisha watu biashara, anawafundisha watu biashara, anawafundisha watu neno la Mungu. Mathayo sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5 utaona Yesu anafundisha maskini. Mathayo 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5, neno la Mungu lasema nini? Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Mstari wa 2, naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiye yule ajaye? Wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona: vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema, wanahubiriwa habari ya utajiri. Maskini kumhubiria habari njema ni kumweleza swala la utajiri, na tajiri kumhubiria habari mbaya ni kumwambia swala la maskini, kwamba unarudi kwenye maskini. Tajiri hataki kusikia hii. Na maskini kuhubiriwa habari njema ni kuambiwa kwamba utakuwa tajiri, utakuwa tajiri. Wakorintho wa 2 sura ya 8 mstari wa 9, maskini kuhubiriwa habari njema, maskini kuhubiriwa habari njema ni kuambiwa atakuwa tajiri. Wakorintho wa 2 sura ya 8 mstari wa 9, neno la Mungu linasema nini? Wakorintho sura ya 2 mstari wa 8 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, Yesu anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ilivyokuwa alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sisi tupate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Yesu alikuwa anahubiri neno la Mungu, anahubiri biashara, kwamba lazima ujue, na hivi ni vitu viwili ambavyo ni kioo, the mirror. Neno la Mungu ni kioo. Utajiona kwenye neno la Mungu, utajiona kwenye biashara. Na ukishaweza kujiona kwenye neno la Mungu, lazima utajiona kwenye biashara, kwa sababu Yesu anasema fanyeni biashara mpaka nitakapokuja. Kwa hiyo lazima tunaangalia kioo, neno, the mirror. Unajiona kwenye eneo gani? Unajiona kwenye biashara? Unajiona kwenye utalii? Unajiona kwenye udokta? Unajiona kwenye ualimu? Unajiona kwenye kilimo? Unajiona kwenye ajira? Kuna mtu amesoma lakini ajira atapata wapi ajira? Kwa sababu hakuna eneo amejiona kwenye ajira, kwa sababu hakuna kampuni anayefanyia research ili aende kwenye ile kampuni aongee lugha yao apate kazi. Ukijiona kwenye kazi utapata kazi. Jinsi mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, the mirror. Your soul is your mirror. Nafsi yako ni mirror yako. Unavyojiona kwenye nafsi yako ndivyo utakavyokuwa. Ukijiona kwenye nafsi yako wewe ni mfanyabiashara, utakuwa mfanyabiashara. Ukijiona kwenye nafsi yako wewe ni mkulima, utakuwa mkulima. Ukijiona kwenye nafsi yako leo utafanya biashara, leo utauza, utakuwa na wateja wengi, ndivyo utakavyokuwa. Sasa ni kwamba the mirror, kio, wewe ni eneo gani katika vioo vilivyoko duniani unajiona? Kumbuka, moyo uliovunjika ni kio kilichovunjika. Kumbuka, moyo uliovunjika ni kio kilichovunjika, kio kilichopasuka. Ukijiangalia kwenye kio kilichopasuka, utajiona mtu wa ajabu sana. Utajiona sura nyingi ambazo hazijakamilika. Ni moyo uliovunjika. Kwa ufahamu, tutamshukuru Mungu kwa dakika moja, alafu tuendelee na somo letu linalosema the mirror, kio. Wewe ni kio cha namna gani? Wewe ni kio cha jamii? Ni kio cha biashara? Ni kio cha kilimo? Ni kio cha namna gani? Kio cha injili? Kwa ufahamu, tumshukuru Mungu dakika moja. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth,
Baba Jehova, katika jina la uweza Yesu Kristo Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza Yesu Kristo Nazareth. Mtakatifu, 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 Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa wanafunzi wote wa Kingdom Business Club duniani, Baba Jehova tunasema asante. Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uweza Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Kwa majira ya saa 4 tunayafurahia na kuyashangilia katika jina la uweza Yesu Kristo Nazareth. Asante kwa siku hii mpya uliyofanya kwa ajili yetu. Tunaifurahia na kushangilia katika jina la uweza Yesu Kristo Nazareth. Tunabariki ya majira ya saa 4 na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunabariki ya majira ya saa 4 na nuru ya Kristo, afya ya Kristo, utajiri wa Kristo. Tunabariki ya majira ya saa 4 na hekima ya Kristo, fahamu ya Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Tunabariki ya majira ya saa 4 na upendo wa Kristo, imani ya Kristo, matumaini ya Kristo, uaminifu wa Kristo, amani ya Kristo, furaha ya Kristo, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunafungua malango ya saa 4 kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunafungua malango ya kujifunza neno la Kristo. Tunafungua malango ya kujifunza biashara. Tunafungua malango ya akili ya Kristo, fahamu ya Kristo. Tunafungua malango ya afya ya Kristo na nguvu za Kristo. Tunafungua malango ya spidi ya Kristo ya kufikiri, spidi ya kutafakari neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, kusikiliza neno la Mungu, kuandika neno la Mungu, katika jina la uweza ya Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Asante Roho Mtakatifu kwa majira sana. Nakaribisha Roho Mtakatifu uwe mwalimu wetu, utufundishe njia zako, utuonyeshe njia zako, katika jina la uweza ya Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa pamoja nasi. Tunakaribisha tena majira haya sana uwe mwalimu wetu. Karibu Roho Mtakatifu. Katika jina la uweza ya Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Haleluya. Amen. Okay, tuendelee na somo letu. Dhamira. Kioo. Kioo. Tunachokiangalia ni kwamba ni eneo gani la maisha ukijiangalia unajiona. Nilijiona kabisa mimi kwenye eneo la kufundisha. Nikijiangalia najiona. Naliona najiona kwenye eneo la kufundisha. Nikachukua hatua ya kwenda barabarani kufundisha. Na paka leo nafundisha. Kwa ni eneo gani? Nilijiona nasimama mbele ya watu, ninaongea. Ina maana nafundisha. Nilijiona ni eneo gani ambalo nafundisha? Nikaona naona eneo la kufundisha watu biashara kupitia neno la Mungu. Ndio eneo ambalo nilikuwa najiona. Nafundisha watu biashara kupitia neno la Mungu. Na eneo la kufundisha biashara nini? Biashara ni muda. Ukisikia mtu anakuambia business, biashara ni muda. Time is the business. Biashara ni muda. Na ndio biashara ya Mungu. Na kwa sababu ukiuliza biashara ya mzungu ni nini? What is the white man business? What is the white man business? Utaambiwa the white man business is time. Ni muda. Study time, study life. Ukijifunza maisha, ukijifunza muda, umejifunza maisha. Ukijifunza muda, umejifunza biashara. Kwa sababu kila kitu kinategemea muda wako. Kila kitu unachokiona duniani kinategemea muda wako. Ukiangalia shamba lako linategemea muda wako. Mchungaji wako anategemea muda wako. Usipotoa muda wako kwenda kanisani, hana mtu wa kumfundisha. Ng'ombe wako anategemea muda wako. Mbuzi wako anategemea muda wako. Uende ukakate majani umletee. Biashara yako inategemea muda wako. Uende ukafungue. Watu waje, wape watu huduma. Wateja wako wote wanategemea muda wako. Wanasema fulani kafungua duka saa hizi. Wanauliza kabisa, fulani ameshafungua duka? Fulani ameshafungua kitu fulani? Kila kitu duniani unachokiona kinategemea muda wako. Na una masaa 24 tu. Na vitu vyote vinategemea muda wako. Utagawaje huo muda kwa kila mtu? Kwamba ni eneo gani ambalo unajiona? Dhamira. Ukiangalia kwenye kioo, utaona uso wako. Utaona uso. Ukiangalia kwenye maji, utaona uso wako. Je, unajiona kwenye maji? Unajiona kwenye kioo cha ukutani? Unajiona kwenye elimu? Unajiona kwenye biashara? Unajiona kwenye ajira?
unajiona ukiwa shuleni, unajiona kuwa rais wa nchi, unajiona kwamba wewe ni mbunge, unajiona wewe ni mfanya biashara, unajiona mkurugenzi wa kampuni, unajiona wewe ni CEO, mkurugenzi mtendaji wa kampuni. Ni eneo gani unajiona? The mirror. Na tunaangalia eneo la kioo cha kusifu na kushukuru. Watu wote ambao ni kioo cha kusifu na kushukuru, Mungu amewapa kibali, Mungu amewapa maono. Watu wote ambao wanamsifu Mungu na kumshukuru Mungu, wote wamepewa maono. Daudi alikuwa anamsifu Mungu na kumshukuru Mungu, akapewa maono, akapewa kuwa mfalme, akapewa kazi. Abraham alikuwa ni mtu wa kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu kwa imani, anamsifu Mungu kwa imani, anamshukuru Mungu kwa imani, amuoni, anamshukuru, akapewa. Abel na Kaini na Abel, Abel alikuwa anamsifu Mungu na kumshukuru Mungu, alikuwa anasema ni nguvu gani hii inayosababisha ile jua linatoka asubuhi linarudi tena, linazama linarudi tena. Ni nguvu gani inayosababisha mahindi ukiweka chini yanaota, wanyama mvua zinanyesha? Akana sifu, anasifu uumbaji wa Mungu, anamsifu Mungu, anasifu ile nguvu. Kumbuka Paulo alitembelea kijiji fulani, akakuta watu kwenye kanisa wanaabudu, lakini wanaabudu Mungu asiyemjua. Walipoelezea Paulo akasema ni Mungu huyo huyo na mimi ninamwabudu. Ni wakamsifu Mungu ule ule ambaye anaumba hivi vitu, anasababisha vitu vinatokea. Mvua inanyesha, mahindi yanaota mashambani, watoto wanazaliwa, watu wanaishi, jua, nyota, usiku, mchana. Wanashangaa hivi vitu vinatokea. Paulo akasema ni Mungu huyo huyo, sisi pia tunamsifu. Huyo huyo Mungu msiyemjua na mimi namsifu huyo huyo, kwa sababu ndiye anayetenda matendo makuu. Kwa hiyo lazima uangalie watu wanaomsifu Mungu ndio wanaofanya vizuri duniani. Watu wanaomshukuru Mungu. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani walipewa mkate aina ya mana, au kusema asante, walimwambia Musa, ni kitu gani hichi? What is this? Ni kitu gani hichi? Kwa nini tulirudishwa kwa Misri tukaenda kuwa watumwa? Au kusema asante, wangesema asante, wangekuwa wanakula menu tofauti kila siku, kwa sababu hawakushukuru. Walikula chakula kile kile miaka 40. Na ni kwa sababu gani? Unakuwa wewe sio mtu wa shukrani, unaishi maisha yale yale kila siku, kwa sababu haumshukuru Mungu kwa kile kidogo ulicho nacho, au umshukuru Mungu kwa kile Mungu ambacho ameshafanya, au msifu Mungu kwa kile kitu ambacho ameshafanya. Mungu alikupa macho ili uangalie uumbaji wake, umsifu. Basi akakupa kinywa ili kila kitakachotokea ushukuru. Alikupa macho ili kila kitu utakachokiona kwenye dunia umsifu. Macho ni kwa ajili ya kusifu, lakini kinywa ni kwa ajili ya kushukuru. Kinywa ni kwa ajili ya kushukuru. Ndio sababu Biblia inasema kuona na kusikia ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kuona na kuongea ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo lazima ujitahidi ujitafute ni wapi unapojiona. Kio chako kiko wapi? Kiko kwenye biashara? Kiko kwenye injili? Kiko kwenye ajira? Kiko kwenye ubunifu? Kio chako kiko wapi? Ni eneo gani unalojiona? Itakusaidia sana. Paulo na Sila walipokuwa gerezani walikaa chini wakasema, hebu tulete kio cha sifa, kio cha sifa na kuabudu. Walipovuta kio cha sifa wakaanza kumsifu Mungu, gereza, milango ya gereza ikafunguka. Sasa kama sifa inafungua milango ya gereza, kama sifa inaweza kufungua milango ya gereza, ina maana kama milango yako ya uchumi imefungwa na hujui nani amefunga, na aliyefunga mkono wako umefungwa, upokee. Ni Mungu amefunga mkono, ni Mungu amefunga mkono.
Kwa sababu kama umtumikii Mungu anafungwa mkono, unaacha kupokea. Na tumeona kwamba wingi wa siku, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kulia, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kwamba kwenye ule mkono utajiri, Mungu anafunga. Unakuwa na siku nyingi tu za kuishi, lakini wewe ni maskini. Mungu anafunga ule mkono. Sasa Mungu akishafunga ule mkono, inabidi uingie kwenye sifa. Unaanza kumsifu Mungu ili Mungu afungue na mkono wako wa kushoto, ili uweze kupata utajiri na heshima, ili uweze kupata wateja kwenye biashara yako, ili uweze kupata kuletewa vitu na watu, ili uweze kupata mafunuo. Chochote ambacho kinahusiana na pesa kinakuja kwenye mkono wako wa kushoto. Hekima utaweka kwenye mkono wako wa kushoto. Ufahamu utaweka kwenye mkono wako wa kushoto. Maarifa utaweka kwenye mkono wako wa kushoto. Sulemani Mungu alimwekea hekima kwenye mkono wake wa kushoto, utajiri na heshima ukaweka kwenye mkono wa kushoto. Lakini wingi wa siku unakuwa katika mkono wako wa kulia. Methali sura ya 3 mstari wa 16. Tusome kitabu cha Ayubu 37 mstari wa 7. Mungu anafunga mkono wa mtu. Neno la Mungu linasema nini? Mungu ufunga mkono wa kila mwanadamu ili watu wote aliowaumba wajue. Mungu ufunga mkono wa kila mwanadamu ili watu wote aliowaumba wajue kwamba ni Mungu amefunga mkono wako wa kushoto, sababu upokee utajiri na heshima. Hata mkono ukishafungwa tayari uko gerezani. Mkono wako ukifungwa, maana uko gerezani, umeshafungwa, unatumikia miaka. Hata inabidi uingie kwenye sifa, kwenye sifa uingie kwenye kusifu ili na kushukuru, ili Mungu afungue mkono. Usifu Mungu kwa kila kitu unachokiona, ushukuru Mungu kwa kila kitu unachokifanya. Hebu tuende kwenye kitabu. Mlango ukishafungwa, unaofunguaje? Unafungua kwa kushukuru na kusifu. Zaburi ya 100 mstari wa 4. Zaburi ya 100 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, liimidini jina lake. Asa una mkono umeshafungwa, inabidi uanze kuingia kwa kushukuru, kwa kushukuru. Shukuru kwa kila jambo. Kwa maana ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 18. Shukuru katika kila jambo. Mkono ukishafungwa. Paulo na Sila waliingia kwenye kushukuru na kusifu. Milango ya gereza ikafunguka. Kuna vitu vitatu ambavyo lazima mwanadamu avifanye kila siku kwa ajili ya Mungu. Cha kwanza, mshukuru Mungu. Thank God. Shukuru Mungu. Cha pili, praise, msifu Mungu. Praise. Ndio sababu unasikia Wakristo wanasema praise the Lord, Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu, bless his name, bariki jina la Bwana, bariki jina lake. Jina la Bwana limidiwe, jina la Bwana libarikiwe. Hivi ni vitu vitatu kila asubuhi, kila siku asubuhi ukiamka lazima utamke. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you Jehovah, thank you Holy Spirit, thank you. There is no one like you. Hakuna kama wewe. Wewe ndio Mungu wa mbingu, baba wa baba. Sifu. Wewe ndio Mungu uliyefanya mbingu na nchi kwa fahamu zako, kwa hekima yako, kwa maarifa yako. Unamaliza na kuja unasema jina lako libarikiwe. Jina lako libarikiwe. Bless you and jina lako Yesu Kristo nazo. Jina lako Mungu Baba Jehovah libarikiwe. Jina lako Roho Mtakatifu libarikiwe. Hizi ni vitu ambavyo lazima utamke kila siku. Ni vitu vitatu. Na vyote unavipata kwenye Zaburi. Zaburi ya 100 mstari wa 4. Unashukuru, unasifu, unabariki jina lake. Jina lake liimidiwe. Biblia ya Kiingereza inasema bless be your name. Biblia ya Kiswahili inasema jina lako liimidiwe. Kwa lazima uangalie, hivi ni vitu vitatu vinavyofungua mkono wa mtu. Ili mkono wako ufunguliwe, nataka ni unapomwomba Mungu kufungua mkono wako, unatumia kushukuru, kusifu na kubariki. Utaona Mungu anafungua mkono wako wa uchumi, mkono wako wa shule, mkono wako wa biashara, mkono wako wa kilimo, mkono wako wa kazi. Kwa sababu mkono ukishafungwa wa kushoto upate kazi, mkono wa kushoto ukishafungwa upate mafunuo, upate biashara.
upate ubunifu, mkono kushoto kushafu, kwa sababu ndio mkono utajiri, ndio mkono ambao unapokea vitu ambavyo vinatoka kwa Mungu. Mkono wa kulia ni kazi yake ni kusambaza, unachukua vile vitu unaanza kusambaza, kugawa kwa watu, kwa yatima, wajane, wazee, kujenga mabarabara, kujenga nyumba za wazee, yatima, kujenga makanisa, kujenga mashule. Mkono wa kulia kazi yake ni kuchukua na kusambaza, lakini mkono wa kushoto kazi yake ni kupokea. Pale unapoanza kusifu, kushukuru, utaona vitu vinatokea. Kwa ni eneo ambalo lazima kioo cha kusifu, kioo cha kushukuru, kioo cha kubariki. Unajiona kwenye kubariki? Unajiona kwenye kusifu? Unajiona kwenye kushukuru? Kuna mtu mke wake akimpa chakula aseme asante, aseme asante. Mke wake akivaa vizuri, anaenda kanisani, anaenda kazini, amwambie umependeza. Kuna mtu abariki familia yake, abariki mke wake, watoto wake, hawatamkii maneno mazuri. Baraka ni maneno mazuri, aseme maneno mazuri kwa familia yake. Vitu vyote vitatu vimekosekana kwenye familia, kwa nini msiteseke? Na viko ndani ya uwezo wako. Hakuna kitu hata kimoja hapo ambacho unakilipia. Kusema asante ulipii, kusifu ulipii, kubariki watu ulipii. No sense, utoe sense yoyote kwa ajili ya kutamka hivyo vitu, lakini bado mtu anashindwa kulipa gharama ya kusema asante, anashindwa kulipa gharama ya kusema umependeza, anashindwa kulipa gharama ya kusema ubarikiwe, Mungu akuzidishe, Mungu akuongezee. Baraka inaongeza vitu, shukrani inaongeza vitu, sifa inaongeza vitu. Kwa hiyo lazima uangalie ile eneo, litakusaidia sana kwenye maisha yako, kwamba kioo cha kusifu, kioo cha kushukuru, kioo cha kubariki. Hivi ni vioo vitatu, kujiangalia kama upo ndani hivyo vioo. Kujiangalia sura yako iko kwenye kusifu. Mtu anapokuletea habari ya mtu yoyote mbaya, habari ya jirani yako, maandiko yanasema wazi kabisa kwenye kitabu, kwenye kitabu cha Luka 10:27, Luka 10:27, maandiko yako wazi kabisa. Usiende kinyume na ile andiko, ukienda kinyume na ile andiko utakuwa umekosea, umetenda dhambi. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Kumpende jirani yako, mpende Mungu na upende watu. Mpende Mungu na upende watu. Mtu anakuletea mambo ya jirani yako, jirani ni mtu yoyote yule, sio yule unayekaa naye karibu ndio jirani yako tu. Jirani ni bwana yoyote unayekutana naye kwa barabarani. Akikueleza mambo mabaya yule mtu, jiulize, mimi kio changu ni cha kulipiza visasi? Kio changu ni cha kuongea? Yaani najiona najiona kulipiza visasi, najiona kwenye visasi, najiona kwenye chuki, najiona kwenye kulipiza, najiona kwenye kuongea umbea, kuongea uongo, najiona kwenye kusema vitu ambavyo havipendezi. Hapana, sijiona kwenye hilo eneo. Najiona kwenye kusifu, huyu mtu ni mtu mzuri. Unamwongelea, unaongea mambo mazuri ya yule mtu, ni kwamba najiona kwenye kusifu, huyu jamaa lazima nimsifie. Najiona kwenye kumbariki, ujamaa lazima nimbariki. Najiona kwenye kushukuru, lazima ujamaa nimshukuru. Lazima mtu nimshukuru, lazima mtu nibariki, lazima mtu nimsifie. Sasa kama ujione kwenye maeneo kama hayo, Mungu, kama uwezi kujiona kwa watu unayewaona kwa macho, ukajiona kuona kwenye kubariki watu, ukajiona kwenye kusifu watu, kuona kwenye kushukuru watu, uwezi kumshukuru Mungu. Mungu anatumia watu kukubariki wewe. Mungu anatumia watu kukusifu wewe. Mungu anatumia watu kukushukuru wewe. Mungu anatumia watu. Kwa hiyo lazima haya maeneo matatu ujione. Usipojiona kwenye maeneo matatu, maisha yanakuwa magumu sana. Kuna mtu ukimpa kitu, hata umpe kitu gani, ashukuru?
Ashukuru. Mtoto anayeshukuru ndio anayeletewa vitu kila siku. Na nataka nikuambie kitu kimoja. Kitu chochote unachokisifia ndicho kinachokuwa kikubwa. Chochote unachokisifia ndicho kinachokuwa kikubwa. Ukisifia biashara yako inakuwa. Ukisifia kazi yako inakuwa. Ukisifia bosi wako, mshahara unaongezeka. Chochote unachokisifia ndicho kinachokuwa. Sifa ndio kitu pekee yake kilicholeta shida kwenye dunia. Leo tunateseka kwa sababu ya roho moja ilitaka kusifiwa, ilitaka kuabudiwa. Roho moja uko mbinguni ilileta changamoto zote. Baada ya Lucifer kutaka kusifiwa, kutaka kuabudiwa kama Mungu anavyoabudiwa, ndio ilileta shida. Hiyo roho ikarushwa, ikatupwa huku duniani. Hiyo roho ikaja kukutana na mwanadamu Adam, ikaleta utapeli, ikaleta shida. Ni sifa. Nataka tu niwape shuhuda moja tu fupi kuhusu maisha yangu. Nilipokuwa Marekani, nilikuwa nafanya biashara barabarani, nilikuwa nauza mikanda ya kufunga kiunoni. Kulikuwa na display nzuri tu nimeweka mikanda yangu, lakini pembeni yangu kulikuwa kuna mtu anauza kanda za video movie, DVD zilikuwa zijatoka. Nikatamani sana kujua ile biashara, lakini nilikuwa sijui Kiingereza, na mimi ni mgeni Marekani, sijui majina ya movie, sijui kuangalia movie. Mtoto mdogo miaka 21, natoka kijijini Toambu mpaka mji mkubwa wa dunia, the capital of the world, New York City. Kwa hiyo wewe kijana umetoka kijijini anaenda kutua kwenye jiji la New York City, mji mkubwa duniani, the capital of the world. Ni kama kumtoa mtu kwenye maji baridi ukamtumbukiza kwenye maji ya moto ya ni centigrade 1000. Basi nataka kujifunza, nikakutana na rafiki yangu kutoka nchi ya jirani. Nikaambiwa bwana huyu anatoka nchi ya jirani. Wote tunaongea Kiswahili. Asa bwana nikakaa naye siku moja, akaniambia kwenye ile biashara yako pale unatengeneza shilingi ngapi? Nikamwambia natengeneza dola 250 kwa wiki. Akaniambia nikikupa dola 250 utafanya kazi kwangu. Yeye alikuwa anauza movie, ile mikanda film. Na ni kazi ambayo alikuwa anatamani kujifunza. Katika maombi yangu Mungu alimleta malaika. Nataka nikupe tu story kwa kifupi. Nilifanya kazi na bwana kwa muda wa mwaka mmoja. Siku moja tumekaa wa machinga pale barabarani. Machinga mmoja kutoka Rwanda, Burundi. Tuko wengi tu wa Senegal, wa Nigeria. Tuko tunauza vitu barabarani. Yule bwana ambaye alikuwa anafanya naye kazi, bwana mmoja akatokea kunisifia mimi. Akasema katika sisi wote tulioko hapa, mwenye pesa kuliko watu wote ni Bill Mushi. Yule bwana ambaye alikuwa anafanya kazi kwake, akasema huyu bwana atakuwaje na pesa nyingi kupita mimi. Yule bwana akaanza kunisifia. Akasema yule Mrwanda, akasema huyu Bill Mushi unavyomuona anunui chakula unamlia wewe, abadilishagi nguo hizo zote anavaa kila siku, nyumba ya kuishi anaishi kwako, kila kitu unampa wewe, ana girlfriend, ana aendi disco. Akaanza kuhesabu, huyu jamaa ana hela nyingi sana. Usiku ule ule ile jamaa akanipigia simu, akaniambia bwana naomba ukatafute kazi yako mwenyewe. Mbona sifa imeharibu nini? Kila kitu. Yule jamaa anipigia simu saa 5 usiku saa 5 saa. Akaniambia bwana wewe tafuta tu kazi yako mwenyewe. Kwa sababu yule Rwanda alinisifia, Burundi yule alinisifia, alielezea mambo yangu kama vile ananijua. Kwa sababu jamaa ana gharama yote. Kila kitu nampa wewe. Na unamlipa mshahara hela anapeleka wapi? Huyu jamaa ana hela nyingi kuliko sisi zote hapa. Sifa tu. Ikasikia simu saa 5 siku. Bwana mimi naona utafuti kazi yako mwenyewe. Uzuri ni Mungu alimwomba, Mungu alipeleka mahali nitakapofundishwa ile biashara. Na Mungu alimleta malaika akanielekeza kwa ile jamaa kwamba ni jirani yetu, nchi jirani. Nikaenda kuwa naye. Nikakaa naye mwaka mmoja, nikajifunza kazi.
ile kazi kazaa matunda, kwa sababu ni kazi ilikuwa natamani kujifunza na alinifundisha kazi, na tuliendelea kuwa marafiki japokuwa nilipoondoka kwake nikafungua na mimi biashara yangu na maisha yakasonga mbele. Lakini kilichosababisha mimi kuambiwa bwana tafuta kazi yako ni nini? Ni sifa. Ndio shetani naye anataka kusifiwa. Unajua kitu ambacho Mungu hawezi kufanya mwenyewe ni kitu kimoja. Mungu anaweza kufanya vitu vyote mwenyewe, ni kitu kimoja tu Mungu hawezi kufanya mwenyewe, kujisifia. Full stop. Hakuna mtu duniani anaweza kujisifia mwenyewe. Subiri watu wengine wakusifia. Ndio sababu malaika waliumbwa kwa ajili ya kumsifu Mungu. Wanadamu waliumbwa kwa sababu ya kumsifu Mungu. Mungu alituumba kwa sababu moja, tumsifu. Ndio sababu kimsifu Mungu anafanya kasa hiyo. Angalia watu ambao wanawapambe. Wapambe kazi yao ni kumsifia bosi wao. Angalia hata vyama katika serikali mbalimbali duniani. Watu wako wapambe, wako wanaomsifu kiongozi wa nchi. Na wakimsifu tu wanapata nafasi za uongozi. Kila mtu aliyepewa nafasi kwenye uongozi atakuwa anamwongelea yule kiongozi vizuri. Kwenye kampuni, ndoa ni sifa na shukrani. Ndoa inabebwa na sifa na shukrani. Usipomsifu mke wako na kumshukuru, hakuna ndoa. Familia inabebwa na sifa na shukrani. Mtoto wako usipomsifu shuleni kwamba anafanya vizuri, akienda kwenye michezo anafanya vizuri, akienda kwenye biashara anafanya vizuri, usipomsifu hata kama afanye vizuri, tamka uzuri. Tamko uzuri. Joeli sura ya 3 mstari wa 10. Let the weak say I am strong. Na yule mdhaifu na aseme ana nguvu. Usitamke udhaifu hata siku moja. Mtoto wako afanye vizuri, mwambie unafanya vizuri. Angalia kocha wa timu ya mpira wakati timu yake anacheza. Mchezaji wake anakosa goli la wazi kabisa. Na mchezaji mpira yote yule anapokuwa anacheza mpira, akishapiga mpira tuangalie pembeni. Unajua anamwangalia nani? Anamwangalia kocha. Kocha anamwambia well done, umefanya vizuri. Na amekosea. Anamtia moyo. Na anapata magoli mengine mawili ya kutisha. Kwa nini? Kwa sababu kasifiwa. Na amekosea, kocha mroni anaumia, lakini inabidi amsifu tu. Kwa sababu ukishamkatia tamaa na anakosa nguvu. Sifa inasababisha, kwa sababu mtu anamwambia umesifiwa eh? Kichwa kimevimba eh? Ni kweli. Kwa sababu sifa inakuza kichwa. Inakuza kichwa chako cha kiroho. Sifa. Watu wote wanafanya kazi ili wasifiwe. Kila mtu anafanya kazi ili asifiwe. Hamna kitu kingine. Ili aambiwe kwamba yeye ni tajiri, ni bilionea. Ukishaitwa tajiri ni sifa tayari. Ukiitwa maskini ni sifa tayari. Ukiitwa jambazi ni sifa tayari. Ukiitwa kahaba ni sifa tayari. Vile cheo chochote utakachopewa ni sifa. Sasa kuna negative na positive. Hakuna katikati. Kuna negative, kuna hasi na chanya. Lakini zote ni zina moto. Waya wa hasi unapitisha moto. Waya wa chanya unapitisha moto. Nadhani wote mnajua hilo. Kwa sababu nyaya zote huwa ya moja unapeleka, huu mwingine unarudisha moto. Huu moja unapeleka moto, mwingine unarudisha moto. Nyaya zote zina moto. Zote. Kwamba kuna positive na negative. Ukiitwa mwalimu, hiyo ni sifa. Ukiitwa tapeli, hiyo ni sifa. Kwa hiyo lazima uangalie ni sifa ina nguvu ya kuhamisha milima. Imani ya sifa ina nguvu ya kuhamisha milima. Utakuta hakuna tajiri ananunua kitu kama mpambe wake hajakisifia. Kwa sababu watu wengi sana wanapotaka kuuza kitu, wanapotafuta kiongozi wa nchi yote, wanatafuta mpambe wake kwanza. Ile mpambe wake kisha ana lugha ya kumwambia yule bosi wake, kuvuruga kichwa chake. Akishasema tu, bosi wake anafanya maamuzi. Na ndio sababu familia nyingi sana zitaka kitu kwa baba, pitia kwa mama. Mama anajua jinsi ya kumsikia baba. Baba anafanya maamuzi. Kwa hiyo lazima uangalie. Na familia nyingi sana ukitaka kitu, tafuta mtoto ambaye baba anampenda. Mtoto ambaye baba anamsikiliza. Anajua baba yake atamwambia nini, atamsifia na nini. Baba anasikiliza, anafanya maamuzi. Kwamba sifa ina nguvu ya kuhamisha milima. Sifa ina nguvu ya kufungua milango ya gereza. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 na 26. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 na 26. Neno la Mungu linasema nini? Lakini
panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumuimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Mstari 26, ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Milango ya gereza ilifunguka kwa sababu ya sifa. Sifa inatetemesha ardhi, misingi inaleta tetemeko la ardhi. Sifa inafanya mtu anashindwa kujizuia, anafanya mambo ambayo sio mazuri au mazuri. Kwa hiyo lazima uangalie the power of praise. Kwa hiyo ukiwa na kio cha sifa, unajiuliza ulimi wako. Ulimi wako ni ulimi wa sifa. Jiulize tu siku zote, ulimi wako ni ulimi wa sifa? Ni ulimi unaoongea watu vizuri? Ni ulimi unaoongea mambo mazuri? Ni ulimi unaomsifia Mungu? Ni ulimi unaoona makuu ya Mungu ukasema Mungu ni mkuu? Ni ulimi unaomshukuru Mungu? Ni ulimi unaombariki, unaobariki jina la Mungu, unaobariki watu? Kuna watu wabariki watoto wao, wanalaani kila siku. Kuna watu wabariki wateja wao, wanalaani wateja kila siku. Mteja anaingia kwenye duka lako, amejaribisha nguo, ajanunua, akiondoka anaanza kutamka maneno yasiyo mazuri. Inatakiwa mteja yule yule umbariki, panda mbegu zako za baraka. Neno la baraka ni mbegu, na utavuna ulichopanda. Tamka laana, utavuna laana. Tamka baraka, utavuna baraka. Tamka neno zuri. Mteja amekuja dukani kwako, dukani kwako, hata kama hajanunua, hata kama ametumia masaa mawili, masaa matatu dukani kwako, usiseme amekupotezea muda. Yule mteja, jinsi anavyotumia muda mrefu kwenye biashara yako, ndivyo anavyokukusanyia watu wakukuletea. Yule mteja ni bango lako, na yule mteja ni malaika. Wateja wengi sana wanakuja kwenye maduka ya watu ni malaika, wengi sana, 99% ni malaika. Na malaika wanunuaji hata siku moja? Mteja wote ambao ni malaika anunui, anakuja kukusumbua, kupima imani yako, utasema nini? Kumbuka wale wazee watatu waliomjia Abraham, walikuwa ni wachafu. Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka 15, walikuwa ni wachafu. Abraham akaletea maji ya kunawa miguu. Wala watu wanakuja ni wachafu kwenye familia ya Abraham, lakini Abraham hakuwadharau, aliwanyenyekea. Na karibia wanaondoka, walimwambia Abraham, tunakupa zawadi ya mtoto. Majira kama haya, mwaka kesho Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Tukija majira kama na kweli, Sara alikuwa na mtoto baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo lazima uangalie namna gani mteja anapoingia kwenye biashara yako, mgeni anapokuja nyumbani kwako, jua kabisa mtu yote ambao mjui uliye kumuona kabisa, huyo ni malaika. Huyo ni malaika, anakuja kwenye biashara yako, atasumbua tu, anapima imani yako. Ukiweza kumnyenyekea yule mtu, ukawa mpole na ukawa msikivu na ukamhudumia na ukampa maji, ukampa chai, ukampa soda, ukampa kitu ya kunywa, ukawa mwema kwa yule mtu, ukamuuliza ukitoka hapo unaenda wapi, una nauli, ukampa shilingi 400. 400 tu, ile 400 uliompa ni nyumba ya self ya vyumba sita na gari nje limepaki na biashara. Shilingi 400 tumetoa. Hiyo ni nyumba self ya room sita, gari limepaki nje, biashara umepewa, watoto wako wanaenda shule. Kwa 400 tu, kama Abraham alipewa Isaac. Isaac alikuwa na mali kiasi gani? Isaac Mungu alibariki kiasi gani? Kwa hiyo lazima uangalie uzao wa Isaac. Leo ndio umeleta familia nzima ya Israeli. Isaac ndio aliyemzaa Yakobo, na Yakobo ndio mwanaume mmoja na wanawake wanne wametengeneza taifa. Sifa. Bado dakika moja, tumshukuru Mungu, tuendelee na kipindi chetu cha pili. Kwa hiyo lazima uangalie nguvu ya sifa inayotoka kwenye kinywa chako, maneno unayotamka kila siku. Nguvu ya mauti na uzima iko ndani ya uwezo wa ulimi wa mtu, na wao wapendao watakula matunda yake. Swali ni kwamba
unakula matunda ya sifa au unakula matunda ya chuki. Unajiuliza leo hii, Mungu aliakili chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Leo hii unachokula ni matunda ya sifa au matunda ya chuki? Lazima ujiulize, ni matunda kwamba unaongeaga watu vizuri, unamsifu Mungu, unamshukuru Mungu? Lazima ujiulize, ni matunda ya kitu gani unayokula sasa hivi? Mimi baada ya kumjua Kristo nilibadilisha sana lugha yangu, nikaondoka kwenye kuongea vitu ambavyo havipendezi. Nimechukua muda, nimejitahidi, kwa sababu umezaliwa katika mazingira kama yale. Ukisikia kitu cha mtu kibaya unafurahia, ukisikia mtu kapata hasara unafurahia, mtu anateseka unafurahia. Kutoka katika hizo fikra, nachukua muda, lakini muombe Mungu akupe neema ili uweze kuombea watu ambao wanapita kwenye changamoto kama hizo. Waombe kwa sababu pia ni wanadamu, kuna mahali wamekosea. Kianguka mara saba uamke mara nane, kianguka tu mara saba unaamka mara nane. Kwa hiyo lazima, watu wanaanguka kila siku, na wakuwaamsha wale watu ni wewe. Mtu aliyeanguka wa kumnyanyua ni wewe. Ukisipomnyanyua atabaki pale chini. Utamnyanyua kwa maneno yako mazuri, utamnyanyua kwa maombi yako, utamnyanyua kwa sifa. Watu wote walioanguka wananyanyuliwa kwa sifa, anaambiwa anafanya vizuri. Watoto ambao wameanguka, watoto ambao hawafanyi vizuri shuleni, wananyanyuliwa kwa sifa, wanasifiwa, wanapewa zawadi. Kwa sababu benki moja ya Kenya inaendaga kutoa zawadi siku zote kwenye mashule ambao wanafanya vizuri, wanaanzaga na wale wa mwisho. Wanaanzaga wale wa mwisho, wanaitwa majina na wanapewa zawadi kwanza. Wakija mwaka kesho, wale wa mwisho wamekuwa wa kwanza, kwa sababu walipewa zawadi, walithaminiwa. Lakini kitendo cha kuwapa zawadi wale wa kwanza tu, wale wa mwisho nani atawaangalia? Na Mungu anasema yule wa mwisho atakuwa wa kwanza na wa kwanza atakuwa wa mwisho. Unaanza na wale wa mwisho kwanza. Hata nyumbani kwako, yule ambaye afanye vizuri ndio unamjali, kwa sababu wale wengine tayari wanafanya vizuri, wale unawasifia. Lakini wale wanao ambao wafanye vizuri unawasifia zaidi, na wanajaribu sana kukaa nao karibu. Utaona mtoto anaanza kufanya vizuri kwa sababu anajua hata mimi nathaminika. Lakini ukimbagua tu, anazidi kukaa kule chini, kwa sababu anakosa mtu wa kumnyanyua. Msifie ule mtoto, kuwa naye karibu ule mtoto. Kila kitu anachokifanya sema ni kizuri, hata kama ni kibaya sema ni kizuri, sema umejaribu. Safi sana. Mungu anasema jaribuni mambo yote, shikeni lile lililo jema. Na watoto wanajaribu kila kitu, watashika lile lililo jema. Lile ambalo wamemsifia nalo ndilo atakalo lishika, lile ambalo wamemsifia nalo ndilo atakalo lishika. Na kwa sababu mcheza mpira yote, lile ambalo amesifiwa na kocha wake ndilo analolishika. Alijaribu akaanguka, lakini lile aliyosifiwa nalo ndilo alilolishika, na ndilo lilosababisha leo anaitwa superstar. Ukiona mtoto ameanguka kwenye eneo, mwambie umejaribu, fanya hivi, fata njia hii. Umejaribu, hujakosea, fata njia hii. Ile njia uliyomwambia ndio atakayoshika, kwa sababu ulimwambia umejaribu kukasirika, ukumtukana, ukumpiga, mwambie umejaribu. Kwa maisha yanapokwenda, anachukua lile neno ambalo umemwambia kwa ufahamu. Tutamshukuru Mungu kwa dakika moja, alafu tuendelee na kipindi chetu cha pili. Somo letu la leo linasema nini? Dhamira, kioo. Maana kioo ni picha unayoiona inayofanana na kile kitu kilichoko mbele ya kioo. Kioo kinakaga mbele ya mtu, akikaga nyuma ya mtu. Kwa hiyo kioo ni eneo gani katika maisha unalojiona? Unajiona kwenye biashara, unajiona kwenye injili, unajiona kwenye kutoa huduma, unajiona katika ubunifu, unajiona katika kilimo, katika ajira, unajiona katika eneo gani? Kwenye ualimu, udokta, kwenye taaluma fulani? Hicho ndio kioo chako. Lile eneo unalojiona ndicho kioo chako, na ndio maono yako, ndio ndoto yako, ndio kusudi ambalo Mungu alilokuitia nalo hapa duniani. Lile eneo unalojiona sasa, inabidi
tie bidii, uongeze bidii kwenye hilo eneo unalojiona, kwa sababu shauku yake ndio kio chako, ndio inakupeleka kwenye maono yako. Kufahamu, tutamshukuru Mungu kwa dakika moja, alafu tuendelee na kipindi chetu cha pili. Asanteni, Mungu awabariki sana. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtakatifu, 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 Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa wanafunzi wote wa Kingdom Business Club shi duniani. Baba Jehova, tunasema asante, Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa majira ya saa tano, tunafurahia na kuyashangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Roho Mtakatifu. Tunabariki ya majira ya saa tano na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Tunabariki ya majira ya saa tano na nuru ya Kristo, afya ya Kristo. Tunabariki ya majira ya saa tano na hekima ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Tunabariki ya majira ya saa tano na upendo wa Kristo, imani ya Kristo, matumaini ya Kristo. Tunabariki ya majira ya saa tano na uaminifu wa Kristo, amani ya Kristo, furaha ya Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Tunafungua malango ya saa tano kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Tunafungua malango ya kujifunza neno la Mungu. Tunafungua malango ya kujifunza biashara katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunafungua malango ya akili ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo. Tunafungua malango ya afya ya Kristo na nguvu za Kristo. Tunafungua malango ya spidi ya Kristo ya kufikiri, spidi ya Kristo ya kutafakari neno la Kristo, kusoma neno la Kristo, kusikiliza neno la Kristo, kuandika neno la Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kutuamsha asubuhi ya leo, kwa kutupa pumzi, kutupa afya, kutupa nguvu, kutupa uzima, kutupa akili ya Kristo, kutupa ufahamu wa Kristo wa kujitambua, kutupa matumaini ya Kristo ya siku zetu za baadaye, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Roho Mtakatifu. Tunakuja mbele yako. Asante kwa kipindi kilichopita. Asante Roho Mtakatifu kwa kutuonyesha maono yetu. Asante kwa kutufanya kuwa kioo cha jamii. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufanya kuwa kioo cha dunia. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufanya kuwa kioo cha biashara, kioo cha injili, kioo cha ualimu, kioo cha udokta, kioo cha upilot, kioo cha unabii, kioo cha ukuani, kioo cha ufalme, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Roho Mtakatifu. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani. Roho Mtakatifu, tunakuomba utusamehe maovu yetu yote, utuponye na magonjwa yetu yote, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth na makao ya msalabani, kwa maana fadhili za Kristo ni za milele, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante, tunakaribisha tena katika majira ya saa tano, katika kipindi kinachoendelea. Uwe mwalimu wetu, tufundishe njia zako, utuonyeshe njia zako, tupe akili ya Kristo tuwe kioo cha jamii, tupe akili ya Kristo tuwe kioo cha dunia, tupe akili ya Kristo tuwe kioo cha biashara, tupe akili ya Kristo tuwe kioo cha injili, tupe akili ya Kristo tuwe kioo cha unabii na ufalme, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Tupe akili ya Kristo tuwe kioo cha ukuani, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante, tunakaribisha katika majira sana tano. Uwe mwalimu wetu, tufundishe njia zako, tuonyeshe njia zako. Karibu na Mtakatifu, katika jina la uweza la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Haleluya, amen.